Tip, karibu katika Ngasa Online TV, TV yako ya uhakika, TV ambayo ndio mahiri na maarufu hapa mjini. Kumbuka una event yako, una jambo lolote unataka kutangaza, sehemu ni hapa hapa, Ngasa Online TV. Tuendelee na mtiririko wetu, kumbuka tuna hii tense yetu ambayo ni ndefu, tunaita simple present tense. Lakini kwa nini tumeiongelea kwa undani na kwa kirefu? Ni kwa sababu hata wasomi wengi huwa wanakosea katika tense hii. Na kinachotofautisha sana sana watu wa hapa kwetu na watu wa nchi zingine ni tense hii. Utakuta msomi lakini ukisikia kaambiwa ameongea broken, atakuwa ameongea broken kutokana na tense hii ya simple present tense. Sasa tulishaangalia vipengele viwili, tukaangalia ukitaka kuongelea mazoea katika kundi la I, we, you na they tunafanyeje. Tukaangalia unapotaka kuongelea mazoea katika kundi la he, she na it. Sasa hapa sehemu ya tatu hatuongelei mazoea, lakini tunaongelea kitu tunachoita hisia au vitendo visivyoonekana kwa macho. Ina maana huenda visiwe mazoea, lakini ni vitendo ambavyo visivyoonekana kwa macho. Tutakapo ingia kwenye continuous tenses, na mfano hata kwenye continuous tenses tulizozipitia, tulikuta sehemu tunatumia was na were na ing, will be na ing. Sasa tukasema kuwa tukisikia na kwenye continuous tense, tukisikia ile na, ninaenda, nilikuwa ninaenda, nitakuwa ninaenda, hiyo na inawakilishwa na ing. Lakini sasa sio kila na inawakilishwa na ing. Kuna na ambazo hazitumii ing, na hizo ni na zipi? Na ambazo hazionekani kwa macho. Kwa hivyo katika tenses au katika tunapotaka kuongelea na ambayo haionekani kwa macho, kwa mfano ukitaka kusema ninahisi njaa, ukisema ninahisi njaa, hiyo kuhisi haionekani kwa macho isipokuwa nimetumia na ninahisi njaa. Ila nikisema ninaenda, utaona nikifanya kile kitendo cha kufanya nini, cha kwenda. Sasa kuna na ambayo inaonekana kwa macho na kuna na ambayo haionekani kwa macho. Nikisema nina fundisha hapa, ninaonekana nikifundisha, hiyo itakuwa na ing, nitasema I am teaching. Nikisema ninaenda, kwenda kunaonekana kwa macho, nitasema I am going. Nikisema ninakula, nitasema I am eating, kwa sababu kile kitendo cha kula kinaonekana kwa macho. Lakini sasa kuna na nyingine ambayo haionekani kwa macho. Nikisema ninampenda Mungu, huwezi ukaona jinsi ninavyompenda. Nikisema ninapendelea kula chapati, huwezi ukaona kule kupendelea. Ukisema ninahisi kukasirika, huwezi ukaona ile hisia ya kukasirika. Sasa hizo tunaziita na zisizoonekana kwa macho. Sasa ndio tukasema hapa, hata wasomi wengi hapa ndipo wanapoangukia mtihani. Utasikia anaongelea na isionekana kwa macho, lakini kwa sababu anajua na inatumia ing, unakuta anatumia ing hata kwenye vitendo visivyoonekana kwa macho. Ndio maana badala ya mtu kusema labda ninahisi furaha, akasema I feel happy. Utasikia akisema I am feeling happy, au I am feeling hungry, I am feeling thirsty. Hiyo I am feeling, ninahisi, hiyo kuna haionekani kwa macho. Kwa hivyo hiyo I am feeling sio sahihi. Najua huenda ukashangaa, lakini ndio ukweli uliopo. Sasa tuingie moja kwa moja. Tunapoongelea vitu ambavyo havionekani kwa macho, vitu hisia, tunatumia ile na. Hii na huwa haiendi kule kwa continuous tense, huwa haina ing, inaletwa huku kwa simple present tense. Na kitakacho kuwa kinatuongoza sasa, tutakuwa tunaangalia tunamuongelea nani. Tukumbuke kama tunamuongelea I, we, you na they, watatumia ile kanuni ya I, we, you na they, hatumii s. Kama tunaongelea he, she na it, tutakumbuka kwenye kitendo lazima tutasikia s. Kwa hivyo kikubwa tunasema hapa, tunapoongelea na isionekana kwa macho, hatuipeleki kule kwa continuous tense. Hatuwezi sema I am loving God,
kwa sababu ile na haionekani kwa macho isipokuwa tumeisikia hiyo na tunajua ni jambo endelevu. Sasa hebu twende katika sentence. Labda kwa mfano sentence hii inasema nampenda Mungu. Nani ni mimi. Kwa hivyo hiyo ni I. Sasa tunaingia sasa kwenye, hatusemi I am loving God isipokuwa tumesikia na tunajua mara nyingi inaonekana kwenye continuous tense. Nasisitiza hapa kuwa hii ndio tenzi inayochanganya watu na haswa katika matumizi haya ya tatu. Utakuta wasomi wengi wanakoseaga hapa hapa. Sasa huwa tunasema hivi. Ukisikia na ambayo haionekani kwa macho, tunajua inatumia sheria za simple present tense. Ukisema nampenda Mungu kwa mfano, na ninampenda Mungu ni mimi, kwa hivyo ni I. Je, I huwa inaongezewa ni sauti ya S? Hapana. Kwa hivyo penda ni love na Mungu ni God. Kwa hivyo tunapotaka kusema ninampenda Mungu, hatusemi I am loving God. Hapana, tunasema I love God, kwa sababu hiyo penda haionekani kwa macho. Twende sentence nyingine. Maria anampenda Mungu. Maria ni she. Kwa hivyo tunarudi kwenye kanuni. Je, she huwa anawekewa S au hawekewi? She huwa anatumia S kwenye kitendo. Kwa hivyo sasa tutasema Maria loves God. Hata ingekuwa Juma hivyo hivyo, kwa sababu Juma ni hii. Ingekuwa ni kitu, tungeweka it loves God hivyo hivyo. Kwa hivyo kikubwa tunaangalia huyu tunayemuongelea, tunamrudisha kwenye kanuni za simple present tense. Je, anatumia S au hatumii? Basi twende sentensi nyingine. Tunasema ninahisi, au wacha tuiandike tunahisi. Tunahisi furaha. Hii tu ni sisi, tunasema we. Sasa tunajiuliza, we inaongezwa S hauiongezwi? Haiongezwi. Kwa hivyo hisi ni feel. Kwa hivyo hatuwezi sema we feels, hapana. Tunahisi, tunasema we feel furaha. Furaha ni happiness. Lakini sasa hatuhisi happiness, tuna feel happy. Kwa nini hatuhisi happiness? Utaikuta kule kwenye kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Kumbuka hapa tunagusia mambo juu juu. Ukitaka haya mambo yote kwa kina utayakuta mle ndani ya kitabu chetu. Tuende hii, wanapendelea kutoka jua, kuota jua ufukweni. Wanapendelea ni wao, ni they. Pendelea ni like. Sasa hatuwezi sema they likes, kwa sababu they haitumii S. Kuota jua ni bask. Hii tu ni ku. Ota jua, bask. Ufukweni, on the beach. Sasa wapi useme at the beach, on the beach? Hayo yote utayakuta kwenye kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Sasa kikubwa tunataka tuangalie hapa. Tunaposema ninampenda au nampenda fulani, ndio maana huwa hatusemi I am loving, kwa sababu ile na isipokuwa na tunajua inatumika kwenye continuous tense. Hiyo na haionekani kwa macho. Hatuwezi tukasema Maria is loving God. Hatuwezi tukasema we are feeling happy. Hapana. Hatuwezi tukasema they are liking. Hapana. Kwa hivyo tukumbuke hapa ndipo watu wengi hujikwaa, na hii ndiyo sheria inayotumika hapa. Lakini pia tukumbuke tulisema kitu kimoja tulipoanza kusoma hii tense. Tulisema kuwa kinachofanya pia watu wengi wafeli katika waambiwa wanaongea broken English, hata kama ni wasomi, ni kitu kimoja. Kiswahili chao sio fasaha. Tukasema utasikia mtu akisema mimi kila December ninaenda Moshi kusalimia. Mimi kila December ninaenda. Alifaa aseme mimi huenda badala ya nina. Sasa na kwa sababu yeye ni msomi, anajua ukisikia na unatumia ing kwenye kitendo. Kwa hivyo kwa sababu Kiswahili ni kibovu, badala aseme mimi huenda alisema ninaenda kila December. Kwa hivyo hiyo na ataiweka I am going. Ndio maana utasikia akikwambia every December I am going to Moshi. Every December I am going to Tanga. Every December I am Hapo ndio huwa tunakosea. Kwa hivyo cha kwanza turekebishe Kiswahili, badala ya kusema mimi kila December ninaenda, au nikiwa Dar es Salaam ninaenda kuogelea pale pale sijui Water World, hapana.
tuseme mimi huenda. Ukisha kumbuka hiyo ni hu, sasa unakuja unaingiza kanuni za simple present tense ambayo ndiyo hu. Pia ukisha kuta una vitendo ambavyo visivyoonekana kwa macho, usivipeleke kule kwa continuous tense. Ukumbuke navyo pia vinafanyia kazi hapa hapa kwa simple present tense. Sasa, hata unapotaka kuuliza maswali, tunatumia kanuni zile zile, kutumia do na does. Kikubwa utaangalia unamuongelea nani. Mfano, tunataka kusema nampenda Mungu. Je, nampenda Mungu? Hii nani mimi ni I? Kwa hivyo hutauliza I love God. Hapo hujauliza swali. Swali na simple present tense lazima lianzie na either do au does. Sasa I haitatumia does kwa sababu tulisema maneno yenye s yanatumika na he, she na it. I hatuangalii umoja wala wingi. Si tunaangalia mhusika. I inatumia do. Kwa hivyo tutauliza do I love God? Kwa hivyo tutaongeza do hapa. Tunaenda kwa Maria. Maria loves God. Maria anampenda Mungu. Je, Maria anampenda Mungu? Sasa hatutauliza Maria loves God. Hata tukiweka sauti, hata ikawa sauti kubwa ya kuuliza namna gani, sio swali. Swali haliletwi na sauti, swali linaletwa na mpangilio. Kwa hivyo hapa tutauliza Maria ni she. She anatumia does. Kumbuka hapa tunacheza na maneno mawili, do na does. Sasa tutauliza does Maria. Sasa hatutasema does Maria loves kwa sababu tumeshaweka hii s kwenye neno does. Tunauliza does Maria love God? Tuje hii ya mwisho. Tuna ya pili kutoka mwisho. Tunahisi furaha. We feel happy. Maneno ya kucheza nayo ni do na does. Je, we itatumia lipi? Itatumia do. Kwa hivyo tutauliza do we feel happy? Sio we feel happy. Ni do we feel happy? Tuje ya mwisho. They like to bask on the beach. They pia haitumii does, itatumia do. Tunauliza do they like to bask on the beach? Kama ingekuwa labda tunasema basi huondoka mapema. The bus leaves early. Sasa tunataka kuuliza je, basi huondoka mapema? Basi lile nafsi yake ni it. Na he, she na it wanatumia does. Kwa hivyo tutauliza does the bus leave early? Kwa hivyo kimsingi huu ndio mtiririko wa simple present tense. Nina uhakika kuwa umejifunza kitu katika hii tense. Lakini kumbuka, ili kupata masomo haya kwa kina na kwa undani na kwa upana, na sio tenses tu, kile kitabu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili kina karibia kurasa 300 na kina mambo mengi sana. Kina mpaka mtaala wa watoto. Watoto wetu wengi wanafeli sekondari na vioni kwa sababu lugha haijakaa vizuri. Sasa kuna mada nyingi sana ambazo zipo kwenye mitaala yao, tumeweka mle kwenye kitabu. Kwa hivyo ni kitabu kinachofaa kwa familia nzima. Sasa ukitaka kupata mambo haya kwa kina zaidi na kwa undani zaidi, jipatie kitabu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Utakipata wapi? Utakipata kama upo Dodoma, utakipata Victory Bookshop. Kama upo Arusha, utakipata Kase Stores karibu na mnara wa saa. Kama upo Dar es Salaam, utakipata Makumbusho Stand pale pale mabasi yanapogeukia, katika stationery moja inaitwa 3V ambayo ipo pale pale mabasi yanapogeukia. Lakini kama haupo katika miji hiyo mitatu, Dodoma, Arusha na Dar es Salaam, kitabu hiki bado kinaweza kukufikia popote ulipo Tanzania, aidha kwa basi au kwa posta au kwa ndege. Uwe Zanzibar, uwe Makambako, uwe Jombe, uwe wapi, kinakufikia, uwe Kigoma, uwe Lindi na Mtwara. Unachohitaji kufanya, tuma SMS au WhatsApp neno kitabu, alafu utume kwa namba hiyo iliyopo hapo chini ya 0767882134. Tutakuelekeza jinsi gani kitakufikia. Lakini kumbuka, kama upo nje ya Afrika au upo nje ya Tanzania, kitabu hiki pia kinakufikia popote ulipo. Ukiingia ukurasa wetu wa Facebook wa Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili, utaona watu tulio watumia wengi nje na ndani ya Tanzania na nje ya Afrika na sehemu zingine mbalimbali katika Afrika. Utakuta tumetuma Marekani, tumetuma Ulaya, Uarabuni na sehemu mbalimbali za Afrika. Kitabu kitakufikia, mfumo ndio huu huu. Utatuma neno kitabu kwa WhatsApp ya 0767882134. Lakini pia huenda hujapata mtiririko wa masomo haya,
na ungependa kuyafuatilia kuanzia mwanzo, cha kwanza kumbuka kuwa ukiwa Ngasa Online TV kila Jumanne hadi Ijumaa unapata masomo haya, wewe tu ni ku tune in into Ngasa Online TV. Lakini kama huenda ungependa kuyafuatilia kuanzia mwanzo, nitafute YouTube kwa jina la Mwalimu Rafael Mwangi. Unaitafuta hivi, niandika hapa. Ukinitafuta YouTube Mwalimu Rafael Mwangi, utakuta channel yangu, bonyeza neno subscribe. Ukibonyeza lile neno subscribe, mtiririko wa masomo yote utaupata. Tukutane tena katika somo lijalo. Tumeshamaliza simple present tense. Sasa somo lijalo tutajifunza present continuous tense. Usikae mbali na Ngasa Online TV, TV yako ya uhakika.